Welcome to Manifested Publishers. Wambaje mwanafunzi, uhali gani? Na kukaribisha hapa katika kipindi hiki cha Kiswahili ambapo tutasoma mafumbo, kusikiliza na kuzungumza, na sana sana ni mafumbo ambayo tutakuwa tunafumbiana ili mwerevu aling'amue. Kawaida huwa mafumbo yanatangulizwa kwa fumbo mfumbie mjinga, mwerevu ataling'amua, ama mwerevu akaling'amua, ama mwerevu aling'amue. Yani fumbo mfumbie mjinga, mwerevu aling'amue. Basi ni muhimu tuweze kutambua kwanza maana ya mafumbo. Umeweza kukutana na mafumbo mbalimbali, ni marefu kimaelezo kuliko vitendawili. Hivyo basi unapata kwamba mafumbo ni maelezo yanayotolewa kwa njia fiche na huhitaji kufumbuliwa. Mafumbo ni maelezo yanayotolewa kwa njia fiche, yani kwa njia iliyofichwa na huhitaji kufumbuliwa. Hivyo basi anayefumba anamfumbia hadhira yake, ama anamfumbia mtu mwingine. Anayefumbiwa huhitaji kufikiria kwa makini zaidi ili aweze kufumbua fumbo lenyewe. Hebona, ni maelezo yanayotolewa kwa njia iliyofichwa na huhitaji kufumbuliwa. Hivyo basi katika fumbo lenyewe huwa kuna maelezo yenyewe ambayo yameficha jambo fulani. Na hilo jambo wewe unayesikiliza fumbo lenyewe, unayefumbiwa, unafaa kufikiria zaidi kwa ajili ya kulifumbua. Basi kwa siku ya leo tutaweza kupata mafumbo tofauti tofauti ambayo tunaweza kufumbiana katika mazungumzo yetu, katika michezo yetu hapa na pale, tunapokuwa katika hali ya kutaka kujiburudisha. Hivyo basi nataka tuweze kutoa mfano. Kuna mifano kadhaa ambayo huwa imetolewa, na mmoja nitauandika hapa ili tuone kama maelezo yenyewe utayapata. La kwanza, nina mwanangu mwanafunzi, angalia. Nina mwana ambaye huzaliwa, hukua na kufa katika kutwa moja nzima, siku moja nzima. Yaani katika hiyo siku moja atazaliwa, atakuwa na kufa katika hiyo kutwa moja. Asubuhi azaliwapo huwa mrefu, adhuhuri akuwapo huwa mfupi sana, na jioni huvaa mikoronjo, anakuwa mrefu kisha anakufa. Mwana gani huyo? Hilo ndilo swali. Mwana gani huyo? Mwana gani huyo? Hebu fikiria. Ni nini hicho ambacho asubuhi kinakuwa kirefu, adhuhuri, noon time, adhuhuri kinakuwa kifupi, kisha jioni kinakuwa kirefu tena, kisha kinakufa? Jawabu, nilisema kwamba
ni maelezo yanayotolewa kwa njia iliyofichwa na huhitaji kufumbuliwa. Anayefumbua huhitaji kufikiria zaidi ili aweze kufumbua. Basi hebu fikiria nini hicho? Katika kufikiria kwangu, nimeweza pia kufikiria, naona kwamba huyu mwana anaweza kuwa kivuli. Hebu fikiria kivuli. Kivuli asubuhi kinakuwa kirefu sababu jua linachomoza upande wa matlai mashariki. Kinakuwa kirefu ajabu. Kivuli cha mtu, cha mti, kivuli cha nyumba, kinakuwa kirefu. Wakati ambapo jua ni la utosi, jua la mtikati, saa 6 adhuhuri, unapata kwamba kivuli chenyewe ni kifupi. Kivuli kinakuwa kifupi. Inapokuwa machweo, saa za magharibi, jua linapozama, linapokuchwa, basi kivuli kinakuwa kirefu tena. Hivyo basi jawabu ni kwamba ni kivuli. Jibu ni kivuli. Kivuli. Huo ni mfano mmoja. Nataka ufikirie, kuna nyingine hapa. Nambari ya 2. Popo wawili walitaga mayai kwenye shimo moja. Walipokuja kuatamia, kila mmoja alijuaje mayai yake? Hilo ni swali la pili ama fumbo la pili. Na kufumbia wewe mjinga, basi kama mwerevu ling'amue. Basi popo wawili walitaga mayai kwenye shimo moja. Walipokuja kuatamia, kila mmoja alijuaje mayai yake? Hebu fikiria. Kwanza kabisa unafaa ujiulize, popo hutaga ama huzaa? Popo huzaa ama hutaga? Hivyo basi kama hatagi huzaa, itakuwaje tena aliwahi zaa mayai? Aliwahi taga mayai. Hivyo basi jibu ni kwamba bali huzaa. Jawabu tumelipata. Nataka nikupe nyingine moja angalau. Nambari ya 3. Nambari ya 3. Angalia hayo maelezo, angalia hilo fumbo. Kule Uingereza, wasafiri hutumia treni zinazotumia nguvu za umeme. Iwapo treni itasafiri kutoka kusini hadi kaskazini na upepo utavuma kutoka mashariki hadi magharibi, moshi wa treni hiyo utaelekea wapi? Hilo ndilo swali, hilo ndilo fumbo. Moshi wa treni hiyo utaelekea wapi? Basi hilo ndilo fumbo ambalo nimekufumbia wewe. Jaribu kuling'amua pia. Kisha nikishamaliza hapa, nataka nikupe sasa nafasi wewe na wenzako muweze kufumbiana mafumbo mbalimbali. Haya, hebu fikiria. Kule Uingereza, treni ni za umeme. Hivyo basi ni za stima. Na basi treni yenyewe inatoka kusini kuelekea
kaskazini. Upepo nao unavuma kutoka mashariki hadi magharibi. Basi moshi utakuwa unaelekea wapi? Hebu fikiria. Utatoka mashariki ukielekea magharibi, ama utatoka magharibi kuelekea mashariki? Moshi kawaida unajua kwamba huo unafuata upepo, ha? Lakini hapa nataka nikukumbushe kwamba treni yenyewe tunayoiona hapa ni treni ambayo inatumia nguvu za umeme. Hivyo basi hakuna moshi hata kidogo. Hakuna moshi. Jibu ni kuwa treni inayotumia nguvu za umeme haina moshi. Haina moshi. Basi hilo ndilo jibu lake na tumeweza kuona na tukajibu pamoja. Basi kazi yangu itakuwa ni fupi sana. Wewe ukiujua huu hujui. Ni methali kumaanisha kwamba huwezi ukajitosheleza ukasema kwamba unajua kila kitu. Basi nataka wewe mwanafunzi, yale ambayo nimekufumbia hapa ni yale mimi ninayajua. Basi yale ambayo unayajua labda mimi pia siyajui. Nataka wewe nenda kwa wenzako, uweze kufumbiana mafumbo na watu wengine. Uone jinsi wanavyofikiria wakijaribu kuyajibu mafumbo yako. Wakijaribu kufumbua. Ona jinsi wanavyojaribu kufikiria kwa makini zaidi ili kuweza kufumbua fumbo lako. Basi mimi naomba kusitia hapa nikikutakia heri njema katika kufumba mafumbo kwako na kufumbua utakapofumbiwa na wenzako. Nashukuru, siku njema.